Jason, you know. Jason, I said it this is too. Jason, I said it this is too. Na kwenda North Kivu. Naondoka kwenda kugundua nchi. Maelfu ya watu, maelfu ya wazalendo, maelfu ya kundi la SPCC, jeshi la William Amuri ya Kotumba. Inaitwa Force de Liberation du Congo. Inaenda libere nchi. Sawa sawa.